Bengu fimbola memo. Inchepu siho versus ya. Bente. Ngu. Mbu. Ndundam. Fienkrapi titiani. Jindem. Mbuani. Aho mva pinja. Jindem. Nkweni. Aho chasi. Je. Fu. Nka. Ngu. Aho mfa ambi ponvene. Ndum bin shwe mungwe. Mungwe bin shwe mba. Aho punkan bi posizi. Jinum bi ponsa anga. Esopi ni ponzu inyo cho. Ezu zo shu angako. Nveno si kwa azuko. Nchu yam. Mbrapwa si cho. Nkwe enishanko. Ef nga mbro shu inga fu. Epo mfu si mbu aye nkwe liye. Mbrambrangu fimbo la memo. Les anchoms si ponsi. Les anchoms si a. Me maye. Chantra chamna. Sabua kwa nyame ohunu echira dia ya none arinya ya muda nensem na ya wa nyansabua kwa nyame ohunu echira dia ya none ari